السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسولنا المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العهد والتقى والوفا. أما بعد، habari za maharamia wanaoteka nyara meli zimegonga vichwa vya habari si tu humu kwetu bal ulimwengu mzima. Majarida, stesheni za runinga za kienyeji na za kimataifa, mwenendo huu wa utekaji nyara meli ulianza mwaka 2007, ukaendelea 2008 hadi leo. Mwaka wa 2008 zaidi ya meli 60 zilitekwa nyara au kuvamiwa, zikiwemo meli ya Wafilipino waliolipa dola milioni 1.6, MV Stella Morris inaosimamiwa na Wajapani, meli ya shehena inaomilikiwa na Wathailandi, meli ya kubeba mafuta ya Kisaudi. Hali hii lilifanya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, UN Security Council, kupitisha azimio Resolution 1816 tarehe 2 Juni 2008 ili kupambana na utekaji nyara wa meli. Azimio hilo lilitoa idhini kwa manuari za kigeni za kivita kuingia katika bahari ya Somalia ili kupambana na watekaji nyara wa meli. Tarehe 16 Septemba 2008, waziri wa kigeni wa Ufaransa Bernard Kouchner alipendekeza kuwepo operesheni za kijeshi katika anga na bara ya Somalia. Tatizo hili limeathiri pande nyingi na zimeingiliwa kati na dola kadha kadha na mashirika makubwa ya kimataifa. Mfano wa mashirika haya ni shirika la NATO, shirika la kujihami la NATO. Mzungumzaji rasmi wa shirika hili bwana James Apatura alisema kwa hivi punde kutakuwa na manuari za kijeshi la shirika la NATO mkabala na ufuo wa Somalia ili kupambana na utekaji nyara wa meli. Na kazi ya pili ni kushindikiza meli zilizosheheni chakula. Pamoja na NATO ikaingia kati European Union na nchi nyinginezo takriban jumla nchi 14. Nazo ni Amerika, Uingereza, Urusi, India, Uchina, Wataliani, Wajerumani, Wagiriki, Waturuki, Wafaransa, Wajapani, Malaysia, South Africa na Saudia. Dola zote hizi zilituma manuari zake za kijeshi za kivita zikiongozwa na Amerika na marada yao na masatellite yao na vifaa vao vizito vizito. Lakini la ajabu ni kuwa mpaka leo wategaji nyara waendelea kuteka nyara meli na manuari zipo pale pale, na silaha nzito zilizobebwa na manuari hizo washindwa na watu walio juu na juu ya maboti ya kivuvi wanaomiliki AK-47. Hapa kuna mchezo wa kisiasa ambao unachezwa, ambao
ambapo insha Allah kila tukisonga mbele kwenye kipindi hichi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutarajia kufafanua kitendawili hichi kwa wasikilizaji. Ndiyo, meli nyingi zimetekwa nyara, lakini za Kiamerika ni chache, imeanza hivi tu karibuni. Na meli zilizotia fora zaidi ni meli mbili. Ya kwanza ni MV Faina. Meli hii ni milki ya Ukraini na imebeba vipuri vya zana za kivita, silaha za kivita, zikiwemo vifaru 33. Meli hii kutekwa kwake uligonga vichwa vya habari. Moja, kwa sababu ya uhatari wa shehena iliyobeba; pili, kwa sababu ya utata uliozuka kuhusu nani ndiye miliki wa zana hizo. Watekaji nyara wa MV Faina mwanzo walitaka takriban dola milioni 20. Vuta ni kuvute, mwishowe wakalipwa dola milioni 3.2. Lakini baada ya MV Faina kuzuiliwa kwa wiki 19. Meli ya pili iliyotia fora zaidi ni ile ambaye hivi majuzi ilitekwa nyara, nao ni Musk Alabama. Hii ni meli inaopeperusha bendera ya Kiamerika. Nahodha wake ni Mwamerika na mabaharia wake ni wa Amerika. Meli hii ukubwa wake yadhihirika kwa uwezo wake wa kusheheni takriban tani 1017. Watekaji nyara waliweza kumteka nyara nahodha wake ambaye ni bwana Richard Phillips, na wakadai dola milioni 2. Watekaji hao wakaandamwa na manuari mbili za kivita za Kiamerika, ikiwemo USS Bainbridge. Wanamaji wa Kiamerika walifaulu kumkomboa nahodha Richard Phillips na wakawaua watekaji nyara watatu na kumtia nguvuni mmoja. Ili kujua kwa kina chanzo cha tatizo hili la utekaji nyara meli, ni muhimu kujua historia ya Somalia na tarehe ya Uislamu jinsi ulivyoingia Somalia. Waislamu wa kwanza kusilimu Somalia walisilimu baada ya kukutana na maswahaba waliogura kutoka Maka kuelekea Al-Habasha. Al-Habasha Abyssinia, present day ni Ethiopia. Muda huu ni pale Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alipojitokeza jaharan na da'wa yake katika mji wa Maka kabla ya hijra kuelekea Madina. Kwa hivyo Uislamu uliingia Somalia kitambo mno, ama rasmi chini ya khilafa ya Kiislamu iliingia baada ya kukombolewa mwaka wa 77 hijria katika khilafa ya Abdul Malik bin Marwan. Idadi ya Waislamu Somalia ni takriban 100%, 100%. Na katika bara Arabu yaeleweka idadi hiyo. Ama katika bara la Afrika,
ni dola zilizoko kaskazini mwa Afrika zilizokuwa na idadi ile, ama zile chini ya jangwa la Sahara, ni Somalia peke yake iliyo na idadi hiyo. Hata Sudani haikufikisha idadi hiyo. Na hali hii ndiyo inayoifanya Somalia, pamoja na sababu nyingine, itazamwe na wa magharibi kwa mtazamo mwingine kabisa tofauti. Ilipodhoofika khilafa ya Uthmania, ikawa dola moja baada moja za tuponyoka, na mwishowe kuvunjwa tarehe 3 March 1924, Somalia ikaathirika kama zilivyoathirika biladi nyingine za Kiislamu. Ikawa chini ya kinyang'anyiro cha wakoloni wa kimagharibi. Na ni wazi kwa siasa za kikoloni, divide and rule, wagawanye uwatawale, pamoja na kwa kulikuwa kuna scramble for Africa, kinyang'anyiro kwa dola kubwa za kikoloni kunang'ania mali ghafi na rasilimali na utajiri ulio katika bara hili la Afrika. Somalia ikagawanywa vipande vitano. Kwanza ni French Somaliland, sehemu iliyokoloniwa na Wafaransa, na wakawa na migodi yao ya makaa ya mawe ambayo leo ni Djibouti. Pili ni British Somaliland, eneo la Somalia lililonyakuliwa na Waingereza na leo lipo na mji wake mkuu ni Hargeisa. Tatu ni Italian Somaliland, eneo la Somalia lilonyakuliwa na Wataliani na limezunguka Mogadishu na pambizoni mwake. Nne ni Ogadeni, ambayo imenyakuliwa na Ethiopia. Tano ni eneo ambalo likijulikana wakati wa ukoloni NFD, Northern Frontier District, ambao leo ni Northeastern Province, sehemu za Garissa na maeneo hayo. Kwa hivyo biladi moja kwa ulafi wa kikoloni na kwa siasa zao za kudhoofisha na kugawanya, wakaweza kugawanywa vipande vitano. Ama mali ghafi ambayo yaliyopo Somalia, nimetaja Djibouti kwa koloni ya Ufaransa kwa sababu ya migodi ya makaa ya mawe. Ama mali ghafi ambayo leo husabikana ni utajiri mkubwa yaliyoko Somalia ni uranium, ambao hutumiwa katika nyuklia na zana nyinginezo, ina gesi, ina mafuta na kadhalika. Na wakati wa utawala wa Rais Siad Barre, alizipa makampuni ya Kiamerika kina Chevron, Amoco na mengineo fursa ya kuweza kudrill au kuchimba na kutoa mafuta ya Somalia na kuyauza katika nchi za kigeni. Lakini vita na zogo liliozuka, hawakuweza kuinvest na kuweza kupatiliza mali ghafi tele iliyojaa katika nchi hii. Sababu ya tatu inayoifanya Somalia kuwa ni muhimu ni kule kuwepo kwake katika eneo ambayo ni strategic, eneo muhimu sana katika pembe ya Afrika. Somalia ina ufuo mkubwa mno, takriban kilomita 2720. Ufuo huu umegawanyika kwa pembe mbili. Kiangalia kwenye mepu utaona iko pembeni. Pembe moja ni mashariki. Pembe hii na ufuo huu uko katika bara ya Hindi. Na upande wa juu wa kaskazini
ufuo ule uko katika guba la Aden, nao ni mlango wa Al-Baharul Ahmar ama Red Sea. Kwa ufuo huo mtu huweza kucontrol pembe ya Afrika, na meli zinazoshuka kuelekea kusini mwa Afrika. Hivyo hivyo mtu huweza kucontrol kiingiacho katika Red Sea. Kwa hivyo ni mlango wa bara Arabu. Ndio utaona leo athari ya maharamia wanaoteka meli imegonga vichwa vya habari zote ulimwenguni, kwa kuwa eneo hili ni eneo strategic, ni eneo muhimu ambao watawala wanaotawala dunia na wanaoshindana nao, kila mmoja ataka awe na kambi yake katika eneo kama hili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni muhimu kujitambua sisi ni nani. Sisi nikisema kikusudia sisi Waislamu, na kuangalia siasa ya kimataifa kwa mtazamo wa kina, si tu kuangalia kuna amalia ya karsana, utekaji nyara wa meli na tubakie juu juu. Ni muhimu kuvama kwa kuna malengo gani ya kisiasa hapa. Kwa nini mpaka sasa tatizo hili laendelea? Na kwa nini ni Somalia? Na kwa nini nchi hii leo imegawanywa hivi? Mali ghafi yake yaenda kwa nani? Kuwepo kwake katika eneo kama hili lina umuhimu gani? Somalia ilipewa uhuru bandia 1960, mwaka 1960, baada ya kuwa ni British Protectorate, himaya ya Kiingereza, na kuwa ni koloni ya Kitaliani. Pale wenyeji walipopigania uhuru na ikawa hasara kwa wanajeshi wa kikoloni ni kubwa, wakaona wapeane uhuru bandia. Rais wa kwanza kutawazwa alikuwa ni Aden Abdillah Osman. Wa pili ni Abdi Rashid Ali Sharmake. Aliuliwa 1969 katika mapinduzi yaliongozwa na Siad Barre. Ndio leo mwanawe Omar Abdi Rashid Ali aliyekulia Amerika na Canada, aliyekuwa balozi wa Somalia huko Amerika, alichaguliwa Februari 2009 kama waziri mkuu mpya katika serikali ya Sheikh Sharif Sheikh Ahmad. 1970 Siad Barre ndiye aliyekuwa rais wa Somalia kupitia mapinduzi. Na Somalia ikapigana na Ethiopia ili kukomboa Ogadeni vita viwili. Vya kwanza 1977 na vya pili 1978. Siad Barre aliendelea kutawala mpaka 1991 alipopinduliwa na muungano wa makabila yaliokuwa kiongozwa na Aidid na Ali Mahdi Muhammad. Kipindi hichi cha takriban miaka 10 Somalia iliteketea na vita vya kikabila mpaka mwaka 2000 katika mkutano wa viongozi wa kikabila huko Djibouti, wakamchagua Abdi Salat Kasim kama rais mpya wa Somalia. Lakini serikali hii haikuwa na uzito wote na haikuwa na athari ya kihakika. 2004 mkutano wa wabunge wa Kisomali waliokutana Nairobi, Kenya, walimchagua Abdullahi Yusuf aliyekuwa rais wa Puntland kama rais mpya wa Somalia, na makao yake makuu na makao ya bunge yakawa huko Baidoa, Somalia. Lakini pia
serikali hii haikuwa na mashiko. 2006, baada ya Wasomali kuchoshwa na mibabe ya kivita na baada ya kufeli majaribio yote ya kimataifa ya kuleta utulivu Somalia, ni natural kwa Waislamu kulekea kwa dini yao na kwa Mola wao ili kupata suluhisho. Muungano wa mahakama za Kiislamu zikashinda mwaka 2006 chini ya uongozi wa Sheikh Sharif Sheikh Ahmad dhidi ya mibabe ya kivita. Utawala huo haukupewa pumzi. Mwishoni mwa 2006 Ethiopia ikavamia Somalia na majeshi yake na kuingoa muungano wa mahakama za Kiislamu mamlakani. Januari 2009 Ethiopia iliwaondoa wanajeshi wake kutoka Somalia baada kukabiliwa vikali na kuuliwa na kula hasara kubwa dhidi ya mujahidina wa Al-Shabab. Januari 2009 hiyo hiyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmad alichaguliwa kama rais wa Somalia huko Djibouti. Kwa mukhtasar, baada ya Amerika kushindwa kuikontroli Somalia kwa malengo ya kunyakua mali ghafi yake kupitia uvamizi wake wa kijeshi 1993 kwa kisingizio cha Operation Restore Hope, ikamtumia kibaraka wake Ethiopia kuvamia Somalia kwa niaba yake ili kulinda maslahi yake. Pili, Amerika pia ilishindwa kisiasa pale serikali ya rais Abdullah Yusuf iliposhindwa kustakiri na ikawa yalemewa na mujahidina wa Shabab na mwishowe ikangatuka. Pamoja na serikali Abdullah Yusuf kuungwa mkono na vibaraka wa Amerika wa kieneo, pamoja na Amerika mwenyewe ambao dhihirisho wazi lilidhihirika pale aliyekuwa naibu wa waziri wa masala ya kigeni wa Kiamerika anaisimamia kitengo cha Kiafrika John Dye Fraser alipozuru Baidoa mwaka 2007. Baada kushindwa huko kijeshi, ima moja kwa moja alipojaribu yeye na wanajeshi wake na kakimbia baada ya miezi 18 au kupitia kibaraka wake. Pili, baada kushindwa kisiasa, Amerika leo imetumia kisingizio cha kupambana na watekaji nyara wa meli ili kuifungiza Somalia kupitia bahari baada nchi jirani zote kufunga mipaka yake kiwemo Kenya, Ethiopia na Djibouti na nyinginezo. Ndugu zangu wa Islam, kisingizio hichi kina malengo kadha wa kadha, tadondoa machache. Kupitia kisingio hizi cha kupambana na watekaji nyara, Amerika yalenga kuwa na athari ya kudumu na kuendelea huko Djibouti. Na kama nilivyotangulia kusema kuwa Djibouti asili yake ilikuwa kwenye koloni ya Wafaransa na wakiitumia kwa kuchimba makaa ya mawe, na mpaka leo Ufaransa ipo na ina makambi ya kijeshi na ina wanajeshi wa Kifaransa takriban 2,700 ambao huwatumia kulinda maslahi yake kikoloni barani Afrika. Na hii ni wakia kila moja aiona na iko wazi. Sasa Amerika atakujitia mahali tayari yuko bepari mwingine, kwa lazima awe na kisingizio
Na hii au hili ni jaribio la pili. Jaribio la kwanza kujitia Jibuti, alijitia kwa kisingizio cha kupambana na ugaidi. Akapewa na Mfaransa kambi yake ya zamani inayoitwa Lomonie. Na Amerika akawa na jeshi wasiozidi 1000. Kwa sababu Mfaransa alidhani akimpa ataweza basi kumzuia na kumbakisha pale na idadi ndogo ya kijeshi. Lakini Amerika aipanua kambi ile ili awe na wanajeshi zaidi, aweze kuingilia kati Yemen, Somalia, hata Sudan. Kwa sasa amezua kisingizio cha kupambana na watekaji nyara, wanaoteka nyara meli zinazopita katika bara ya Hindi na mkabala wa ufuo wa Somalia. Ndugu zangu Waislamu, adui nambari moja wa Uislamu na Waislamu ni Amerika. Na kupitia Central Command akawa amejieneza kwenye bara Arabu na guba la Ajemi. Ana kambi za kijeshi, ana viwanda vya ndege, ana manuari zake. Akadhani tayari ameweza kuuzingira Uislamu. Lakini akashtushwa pale Uislamu ulipojitokeza na kuleta athari kubwa Somalia kupitia muungano wa mahakama za Kiislamu. Amerika kauona Uislamu umejitokeza nyuma ya mgongo wake, kwa hisabu zake hakutarajia. Ndio leo amuona yuenda mbio atafuta AFRICOM, atafuta kituo ambacho taweza kusimamia wanajeshi wake na operesheni zake katika bara la Afrika. Kwa hivyo Amerika ametumia kisingizio hichi cha utekaji nyara wa meli kwa hali ya kuleta influence yake Somalia, pili kuweza kucontrol guba la Adeni. Tukidadisi kwa kina hali ya Somalia ya kisiasa, rais wake au kiongozi wake wa leo Sheikh Sharif Sheikh Ahmad siye yule wa jana pale alipokuwa rais wa muungano wa mahakama za Kiislamu. Kwani ni wazi leo amebadili msimamo wake, na hili ni dhihirisho kuwa Mwamerika akipigana apigana kwa ajili ya Uislamu na dhidi ya Uislamu na kuondoa athari ya Uislamu. Siku hizo Sheikh Sharif alikuwa akipigana dhidi ya maslahi ya wakoloni, mabepari, makafiri waliokuwa na tamaa ya kunyakua khairati za Amerika. Leo Sheikh Sharif huyo huyo ndiye anailingania kubakia wanajeshi wa kigeni Somalia. Siku hizo Sheikh Sharif alikuwa ni kiongozi wa mahakama za kisheria, mahakama zilizokuwa zikitatua utesi na shida baina ya Waislamu Somalia, mahakama zilizoweza kuleta utulivu na amani Somalia. Sheikh Sharif huyu leo halinganii kutabikishwa sheria, bal akwepa kama alivyoapishwa kutaja tamko la sheria. Mabadiliko haya kwa shaksia ya Sheikh Sharif Sheikh Ahmad yalianza kudhihirika baada ya uvamizi wa majeshi ya Ethiopia kwa Somalia 2006. Alikimbilia Kenya na akalakiwa red carpet welcome Nairobi, na akakutana Nairobi na balozi wa Kiamerika Michael Renberger. Baadaye akajiunga na upinzani uhamishoni katika harakati za kuikomboa Somalia. Harakati ya kuikomboa Somalia iligawanyika kwa mirengo miwili. Mrengo mmoja unaoongozwa na Sheikh Sharif Sheikh Ahmad
ambao makao yake makuu yakawa Djibouti. Ilhali mrengo wa pili wa Sheikh Hassan Dahir Awes ulikuwa makao yake makuu ni Asmara, Eritrea. Ndugu zangu Islam, ni muhimu kwetu sisi kuwa na wai siasi, kuwa na mwamko wa kisiasa. Wakati mwingine wa magharibi wanapoingilia kati masala yetu, huingilia kwa mikono yaliyofichwa nyuma ya vibaraka wa kieneo. Eritrea ilikuwa kuna maslahi yake kibinafsi, kwa maana ikimsaidia Somalia dhidi ya adui wake Ethiopia, kwa sababu Eritrea imewahi kupigana vita baada ya kuzuka utesi mpakani baina yake na Eritrea. Kwa hivyo Eritrea kisaidia Somalia, husaidia kwa kuwa wao ni adui wa adui wake. Kwa hivyo dola zote mbili, iwe ni Djibouti kibaraka wa Ufaransa au Eritrea, zote mbili ni vibaraka wa kimagharibi. Kwa hivyo ni muhimu kwa harakati za Kiislamu kuweza kuwa na mtazamo wa kisiasa ili wasitumiwe na wa magharibi kwa malengo yao. Baada ya mtafaruku huo na mgawanyiko huo, Sheikh Sharif Sheikh Ahmad alishiriki katika negotiation, mufawadhat, mazungumzo baina yake na baina ya serikali ya Abdullah Yusuf, ambaye nyuma yake kuko ni jeshi la Ethiopia na nyuma ya Ethiopia ni bwana wao Amerika. Kilele cha mazungumzo hayo ni mapatano ya Djibouti yaliyofikiwa tarehe 26 Oktoba 2008. Ni muhimu kuieleza ile hali ya nchi wakati huo. Wakati huo mujahidina kuko tayari washaisonga majeshi ya Ethiopia na washayazingira katika eneo fupi la Mogadishu, huku wakiwashambulia, wakiwaua na wakila hasara. Na wanasiasa wakubwa wa Ethiopia akiwemo Meles Zenawi walitangaza nia yao kuwa wao wako tayari kuondoka kivovote vile. Lakini mapatano ya Djibouti yaliweza kumpa kipengee Ethiopia na pumzi kutoka, tena kwa sura ambayo atahifadhi haiba yake. Lau kama si mapatano hayo, mujahidina wa Shabab wangeweza kumfurusha na kumtoa Muethiopia kutoka Somalia kinyonge na kwa njia ya udhalilifu. Hapa ni muhimu pia kutambua dori ya Muethiopia. Kwa nini Muethiopia amejitia Somalia? Ndiyo mwanzo dori yake ni dori ya mpiganaji wa kukodishwa. Apigana vita ili alinde maslahi ya bwana wake Amerika. Baada ya Operation Restore Hope 1993 kufeli na kuangushwa kwa helikopta za Kiamerika, public opinion ya Waamerika wingi haikuruhusu wala haitoruhusu wanajeshi wa Kiamerika kuingia tena. Lakini Amerika kaweza kumtuma kibaraka wake Ethiopia kumfanyia kazi hii chafu, na yeye akawa kimuunga mkono kwa mashambulizi ya anga. Lakini yeye kama jirani wa Somalia, pia Muethiopia ana maslahi yake ya kibinafsi. Na haya ni Muethiopia hataki Somalia iwe na serikali yenye nguvu itakayosimama na kudhibiti mambo, ambayo itakuja itishia maslahi yake na mwishowe kudai Ogaden. Na tayari Ethiopia na Somalia washapigana vita viwili, 1977 na 1978. Kwa hivyo ni maslahi yake kuidhoofisha na kuibakisha imegawanyika gawanyika ili asipate tishio lolote lile. Ama Amerika ndio dola inaongoza dunia leo, iliona kuwa maslahi yake
aweza kuyapata kupitia Sheikh Sharif Sheikh Ahmad, kwa kuwa yeye ana khalfia ama background ya Kiislamu. Kwa hivyo ataweza kuathiri na ataweza kuwashinda ashabab, tofauti na khalfia ama background ya Abdullah Yusuf. Kwa kuwa mtu ilmani secular halemei wala hana athari za kidini, na kwa kuwa Wasomali wameonesha athari ya kutaka Uislamu, wakawekewa mtu ambaye ana sura ya Kiislamu, amewahi kuongoza mahakama za Kiislamu, ametaharaju university Sudani, ili aweze kuathiri kwa niaba ya Amerika. Na kama nilivyotangulia kusema, kwa baada ya kushindwa alikimbilia Kenya na akakutana na balozi wa Amerika Kenya. Dhihirisho la pili la kuwa amebadili msimamo na kuwa yuwafuata siasa na mpango wa Kiamerika ni mahojiano yaliyofanyika tarehe 20 Februari 2009, mkabala uliofanyika na Sauti ya Amerika kitengo cha lugha ya Kisomali. Sheikh Sharif alisifu katika mahojiano hayo siasa ya Kiamerika iliyopo Somalia, na akatarajia kwa juhudi ya mazungumzo hayo yatakuwa yakiendelea. Pili, kuthibitisha athari ya Kiamerika, Congressman Donald Payne alizuru Mogadishu tarehe 13 Aprili 2009, na akazungumza na Sheikh Sharif Sheikh Ahmad. Congressman Donald Payne si congressman wa kikawaida. Yeye 1988 alikuwa kwa mwenyekiti wa Subcommittee for Africa katika House of Representative. Kwa Amerika aendeleza sera zake na juhudi zake za kuweza kuathiri na kunyakua maslahi na mali ghafi ya Somalia. Lakini mpaka leo Sheikh Sharif hajafaulu kuwa hadaa wa Islamu, kwani wamemtambua kuwa ameuza msimamo na amesaliti. Ndugu zangu Waislamu, Amerika kingoja hali hiyo kuiva na kuzuia asokuwa yeye kuingilia kati miradi yake anayoyapanga ya mustakbal Somalia, amelikuza swala hili la utekaji nyara wa meli, na akalionesha kwa tatizo sugu haliwezi kutatulika, na kuwashughulisha wengine katika tatizo hili, kulitazama kwa hili ni tatizo la kiusalama, badala kufikiriwa kwa shida hii ni shida ya istikrari na utulivu huko Somalia. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunapoangalia tatizo hili tuliangalie kwa kina na kwa mapana na marefu, ili tuweze kufikia katika msimamo halisi na kutambua ukweli wa mambo yanayojiri huko Somalia. Na mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahimul barul karim.